Karibu mpenzi mtazamaji wa MVS TV, ni mtazamaji wako Abdul Juma na utia kipindi chako huku ndo kwetu. Basi kwenye kipindi hiki wacha leo basi uje kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kazi ya uvuvi ambayo inaendelea kwenye ziwa Tanganyika. Kana sisi tutapiga story mbili tatu na wavuvi ambao ni special ambao tumekuandalia siku ya leo ili wakujuze mengi zaidi kuhusiana na uvuvi unaoendelea katika ziwa Tanganyika. Asante. Kama tulivyokueleza basi wacha tupige story mbili tatu na huyu hapa ambaye tuko naye. Mambo vipi brother? Safi ndugu yangu. Sijui unaitwa nani? Naitwa Ramadhani. Ramadhani, na kuona uko hapa ziwani. Sijui kazi gani ambayo unafanya hapa aswa? Na mimi nakuwa peshere. Wewe ni mvuvi? Ndiyo. Sasa vipi kuhusiana na kazi yako ya kivuvi siku hizi inaendeleaje? Ah, wapi ni vigumu sana, tunaumia. Mimi kutumika tume tunaumia ndugu yangu. Da, ise yani mambo hayaendi. Wapi, vitu haviendeki zaidi sana. Mimi tunaumia sana. Ila vipi siku ambazo zilipita huko nyuma, mambo yalikuwa sawa? Mwe safadhali bwana. Tulikuwa sawa, mimi kwa leo vitu vinaharibika kama chiki bwana. Kuna watu wengi ambao wanataka kujua ni aina ngapi za samaki ambazo ziko ziwani Tanganyika. Je, unaweza kueleza hata aina ngapi ambazo unajua? Sawa, ziko nyingi ila najua tatu tu. Nyamunyamu, karumba, mbia, kauzu. Ndio afadhali ndio najua hiyo. Zingine ziko nyingi sana mimi sizitambui. Yaani ziko nyingi sana. Ndio, ziko nyingi sana kabisa. Sasa na vipi hii kazi yako ya kivuvi? Je, una mke au vipi? Sina mke. Ningali sigatere pia. Haona mke, ila kazi hii inakutosheleza kabisa wewe. Haya, inanitoshelea kabisa. Siwezi jua kama nyingine kazi ndio zakatumika zaidi ya hii. Vipi kazi yako ikiwa inaenda sawa? Hii kazi yako ya kivuvi, kwa wiki unaweza kaingiza hela ngapi? Kwa hiyo hata milioni moja ndaza kaingiza kwa wiki, wala 1500, 1015, aiza makumi munane, aiza vile. I see. Kazi nzuri sana. Milioni moja kwa wiki? Ndio. I see, wewe tajiri. Sasa kuna watu fulani ambao wanaweza katamani kujiunga na wewe. Ni vigumu kufanya kazi hii au inaomba kujituma, nguvu au kitu gani? Ni kujituma, ni moyo wako mwenyewe pia. Ni nguvu yako na akili yako, na akili yako binafsi mwenyewe. Sio nguvu. Kazi ni kuendelea kazi, kila mtu ni kujifunza kazi na najua. Haiko juu unaingia ndio utipita na yua, hapana, mpaka kujifunza tu. Ya hapa nchi kavu mnatokoga saa ngapi ili muende majini na mwanze kuvua? Kuna saa tunatoka saa tatu, kuna saa tunatoka saa nne, saa tano, saa sita, vile vile kuendelea vile. Tunakia fika hapa usubuhi, saa moja, saa mbili ya usubuhi. Afu mnafanyaga masaa mangapi ili mmalize, yani mnaanza hiyo mida afu mnamaliza mida saa ngapi? Bo, tutaanza kaingia saa tatu, tunamaliza saa sita, tunaikala timba mpaka saa kumi na moja usubuhi. Ndio tunamaliza, tunakuja huko nyumbani. Wakati mko majini mnajuaga na nini kuwa leo mtapata au leo mtakosa? Zinaonekana kwa kisha washa taa, inaonekana zinatoa pofu, aidha zinaonekana zinajiinua zenyewe, zinaonekana toka zile nzima nzima pivyo. Ndio. I see, vizuri. Na ni ugumu gani ambao mnapitia kwenye kazi yenu? Ugumu wakati ya mvua, mvua ikinyesha tunaonekana vigumu sana, ila tunapenda wakati ya jua na waka tunasikia kafadhali omwe kidogo. Me wakati ya mvua tunaumiaka sana. Si wakati wa mvua mnaumia, poleni sana. Vipi na nyinyi pia mnalipaga serikali kodi? Ndiyo, tunalipaka kila mwezi. Kila mwezi tunalipa kawaida, sadipagi suliingiza na ndio kisa utamuipa. Hii kazi ngumu, mtu ataiona hivi anafikiria masiara. Mimi naweza nikahitaji na mimi pia niwe na mtumbi wangu kama huo hapo, afu nianze na mimi hii kazi ya kivuvi pia. Je, inaweza ikanigharibu hela ngapi mpaka nikatengenezesha mtumbu na kila kitu ikawa? Hela yako tu hata milioni mbili, milioni mitatu ya dolari utaanza ka eneza ile mtumbu na unaingia ndani na unaroa safadhali. Hata mwaka mmoja miezi misitu unarudisha ile hela yako. I see, wewe kama wewe, kuna siku ambayo unakuwa nayo na mpango uenda na mimi nikifanyikiwa naweza nikafungua hiki kitu niwe na yangu binafsi? Ndiyo, niko na ile mpango na muomba Mungu. Mungu akinijalia ndaanza kaitia ile, na mimi niko na ile uwezo ile nani akili ya kusema na mimi nitengeneza yangu mtumbo. Dai, sasa ni kumomba Mungu sana, ila kinachohitajika hapo ni kupambana zaidi.
Vipi vijana wengine ambao wapo mtahani kwa sasa, wanazurura, kazi yao ni wizi, ukabaji, ubakaji na uhuni zaidi, unaweza kushauri nini ili wajiepushe na hiyo ayo mambo ambayo wanayafanya, ili waanze kufanya kazi na wewe kama wewe? Unaweza kushauri wafanye nini ili na wawe kama wewe kuliko kuendelea na hizo kazi zao za kijinga? Waache, batie moyo waingie makazi, watumike. Kazi ndio, kama hata president kuna atupatimi, ila kuna wakati za, kuna kazi za mikono. Nguvu zako, acha wizi, tumika kazi ya, mikono. Bila masomo ataka anafunga masomo, ila kazi zikuwe. Mungu atanda kabajalia, Mungu wasaidie na waingie moyo, baendelee kutumika na wapate kazi na watumike, waache vitu vya wizi. Ya, hapa hivi kwanza nitaenda pembeni na ili tujue vipi kuhusiana na hizi mboga ndoo unaitaga karumba. Ile ndoo ya kujaa inauzwa bei gani? Kwa saa ile karumba kwa leo inauza sasa 50,000 au sasa 40,000. Vipi? Najua unaweza kujua. Kwa wale ambao wana nunua hivyo vitu, wanaendaga kufaidika au wanaomba? Bo, mwenye alinunulia na ataanza karamulisha kwa mwingine. Naye anamfaidisha pia vile vile. Ule mwenye mrangulia naenda ramulisha naye anafaidika kaka kidogo ya watoto watakula. Nice. Mambo ni hivyo. Inabidi kupambana sana. Sasa ni kitu gani ambacho utatuambia sisi ambao tuko na wewe hapa karibu kuhusiana na hii kazi yako ya kivuvi ili tujue kiundani zaidi? Muendelee kunipatia moyo tu, ndio nakawaambia. Muendelee tu kunishabikia tu, niendelee na ile nguvu ya kunipatia moyo kuingia mkazi, na mimi niendelee vile vile kama Mungu akinijalia pia. Naona unaweka rasi. Je, wewe ni msanii? Mimi ni murasta. Ila kama ndanaka kuwa na ile uwezo, ndanaka kuwa msanii, ila uwezo ndio hakuna. Siakuwa na uwezo na ikawa tu vile kwanza. Big up sana ndugu yangu, tuko pamoja hata siku nyingine. Haya, merci na shukuru sana. Chance basi kwa mara ya mwisho. Yeah, kama hivyo ambavyo unaona tulikuwa naye Rasta Man. Hapa tuko MVS TV. Kipindi chetu huku ndo kwetu.